kigongona giki urajiti wa wakari ikore ya kanitha no mentete adu aingi muno wira no arutwo ni adu akuma kuria mukaro ni adu agukia mwathi na ithuo the tuoka kumugira uhoro na kumuhegete yoge yake kia mwisho doka todu MC ugwetwo Mathenge ni murata wakwa na ni mutongoria wa bata na riria ndirirwa riruo ni ucuwe dauga showe ucio hamuririo no kodiageire na kanyaga gucemania nake reke njuke ndimugire uhoro tondu ni amuririe wega ni ukia mwathirire mugeni Reverend Gitari wa Uganda wa Makavo ni meda ukuhura ona ni mara nyonya thina muno gukugia mwathi kia mwathi na kia dai riria dari dio ha kia nyaga niyo ya hotere dio muno ni Makavo dari na thina muno na assistant chief wa kia mwathi na wa kia dai na twarutaga wira na chief weta go bidan dege mwaura mutigairi kwao ni hali athumaita na family yake iria ngiri kuria kia jiro na ni twari na thina muno ni muno wa Makavo kia mwathi akiadai ndio kana madrid ni madrid kana bado ni ndira hurana na johi no muno kati huo ni ndira rutete wira muno na muno wako hurana na johi na nyina gashagwa nake akagaja gucheria mwanashi tu sei he boy child ali addicted kugaja kwa mashoki ya raini na ndio tunauliza wale ambaye sasa wako ile kazi regadi gashagwa alifanya mwaka mbili ya kupigana na pombe ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu. Tafadhali, hata kama mtaki Rigathi Gachagua, wacheni hiyo kazi yake isimame. Isaidie watoto wetu, si ndio? Todo hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe na tumefanya kazi mingi sana. Na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenisugumzia leo asubuhi. Kiongozi wetu tangu waza kusumbuliwa ipo wabe meaza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi. Musirudishe hii pombe. Ati diyo kazi ya Rigathi Gachagua yonekane ni ya bure. Kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe. Bibi yake hatumii, watoto wake watumii. So siye munaumiza, munaumiza watoto we. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima. Tupate nafasi. Na hata bwana Ndegwa Wajiru amesema hata rais hatuna shida na yeye, sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka tatu zile ahadi alipeana afanye nini atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana. Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na coffee bill 2023 iko katika bunge la kitaifa na tulifanya kazi sana na Seneta Murango na Sheri na wengine muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa, ipitishwe na usiku yako kwa Kenya gazeti na asubuhi rais apelekewe aweke nini. Si ya kunitoa ilikuwa haraka sana, hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa mlima Kenya, pali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the coffee bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the cooperative law bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na ndo afara gwedemushokerie gatho ni wira mwega wa kahoa murutaga kahua kafara uwe ni kona abe mudhiri wa Kenya. Na kumare ya dhali huku githo wa makianya ka form 1 to 6 na dediyo kuma 1989 to 1991 adu wafara uwe muka rutu mwe nabe muhariri wa kahua na wiroshu dira alutala wako gali ya kuhura na tuwane dhoko
uhoroci wa higa ni ugutethia no baragwe muno ora ne doka no dokire no yaga koigo dokira ithare no no na kahua ne kega kena quality jaga ataka kuhimiza wakulima wetu wa kahawa muendelee kuweka bidii. Iko pesa tulipitisha ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa 7 billion ikawekwa 2 billion. Nauliza wabunge wetu, ile mutisha mulikuwa naye ya kuamuka mapema na usiku kututoa kwa kiti, muende mupiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free. Hiyo tu ni ombi langu. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na deda kumwirado ito mtu kama ke. Utile bule teka kate. Utile bule teka kate. Liri no itulire kate. Na mwge kwe ugaga mwiga tunake hoto na shokaga. No mwiga tunajo kumane kate. Mtu kage na dhina. Mawakili maito matokole jenu Paul Moite. Na ade waji hoyo. Malalu tira ila mwega munu na madina abere. Shiro leo igotine. Na madhege hoyo. Newe wa hadi de shira kiruwea. Acha ragia heo besha kire hoyo mwanake. Hoyo na mwanake wapata munu. Na mwoko mwenye itinera. Ona leo niya kire teike roshi ya MCA. Musharilia igite kire nanene. Na mwoko musharilia. Tolo leo niya leo nani diye ni mtu ugulia wa Kenya. Na rare ga kwedi ya rurire besha besha ile sio the grade ile ni mabido nini agrane ngeli ho arauga da kwenda akuruga bana kihoto muhurira irwe MCA madenge kauru kalya gothe akwenda mumurore na rido ya bana muko munyitirira eh gasheli uyu gasheli gaka kaito. Natiri oranya maigi hura mukuha. No hakirike na nyingi. Na nekede tanyoba ito muno. Na katikie diaruri. Kagira hairuwa beshiresho the kakwe na katikie tikira. Yeke neke hewa adwa kire nyangamu hairu ne gai. Nemoko menyerara? Nemoko menyerara? Tukikinya hau hagi mwakoshi yoroka. Wahiti. Uleota hoya na go lige. Zetuguo. Namu kari kana kasheri ni de namu hokom mwega muno na kasheri ni anyitiro kasheri well done murago na iwa maundu make ni mucirite ni muri kareire ni muko muhe ore arenda niwo mugite bula muhe ke niwo murago arame kuri aja murago uyu ni jaba Korea Senate aruga mina na kihoto mena senator wa Nyandarua na senator wa Kiambu na senator wa Murang'a makirega besha makiruga mana nyumba itu adu akirenya hari kura mwahurire ya bata ne ya senator Murango senator na kura ya gasheri na kura ya mudugu tumathenge na MCS ya shiagi ni Degi kama uru maradireka no gudinabere na kwaranja na tongoria na nie diri na wasu wasi kirinyaga ati Murango na gasheri na madhege meguku kirinyaga nejaga na ni marikara makimenyithagia maundu maria marekate ni ndu ingi muno ni mahurire thimu mabishopu professionals and wa business ole u anagashagua